Ujambo na karibu. Maseneta ambao ni wandani wa Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya na pia kinara wa chama cha ODM, sasa wanadai kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kutumia kitita kikubwa cha pesa kuweza kuwanyakua wabunge 9 kutokea maeneo ya Nyanza region ambao waliweza kufika afisini mwake mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 kuweza kujadiliana naye. Viongozi hao kutokea Azimio la Umoja wa Kenya, sio chama cha ODM, waliweza kufika katika afisi ya Rais William Samoei Ruto ambayo inapatikana Ikulu kuu ya Kenya, kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba ni kuweza kutafuta maendeleo kuelekea kwa maeneo bunge ambayo wanatoka. Seneta wa Migori ambaye anafahamika kama Eddie Okech ameweza kuchapisha ujumbe, mpenzi mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kutumia kitita cha shilingi milioni 50 kuweza kuwanyakua wabunge hao 9 kutokea maeneo ya Nyanza, sio chama cha ODM. Okech aliweza kuandika ujumbe ufuatao kwenye mtandao wake wa Twitter unaosomeka kwamba it is unfortunate that a section of ODM MPs have been given 15 million by State House to leave Azimio la Umoja wa Kenya and join Kenya Kwanza. Let's not sell the souls of our people. Betrayal in the city. You think you are destroying Baba, but instead you are destroying the community. Huu ni ujumbe ambao uliweza kuachiwa na Eddie Okech, ambaye ni seneta wa kutokea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kusema kwamba wabunge hao ambao waliweza kupatana na Rais William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua katika Ikulu kuu ya Kenya mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa pili waliweza kupewa kitita cha shilingi milioni 50 ili kuweza kugawana ama kugawanya ili kuweza kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mkutano huo wa viongozi wa Azimio la Umoja naye Rais William Samoei Ruto unakuja kipindi ambapo Raila Odinga amekuwa akijaribu kuandaa mikutano hapa nchini kuweza kumshirikiza Rais William Samoei Ruto kuweza kutoka mamlakani, kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba hakuweza kushinda kwa njia ya halali. Je, maoni yako mpenzi mtazamaji ni yapi? Ningependa kuweza kupata maoni yako. Unaona kwamba wabunge hao waliweza kuchukua hatua nzuri ya kuweza kupatana na Rais William Samoei Ruto, ama ni usaliti ambao umeanza ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, aswa chama cha ODM? Sema nasi, usikose kupiga subscription langu, jina nafahamika kama Usimo Ezra.